Unatukana pia. Unatukana pia. Ukiwa mpole utaingia. Utakapo. Is the only way they can protect their territory. Kwanza walikuwa nasema juzi. Ma celebs wameanza kuja hapa kutuibia nyota. We are the celebs. What? Oh, there is Rachel Otuoma. I don't know why I don't have a light. Ya nyuma. Hey, the light. Kwa nini na simu yangu pia hata kama ni techno? Oh, Otuoma anaingizwa ndani. Oh, Otuoma ameingizwa. Haya. Otuoma ameingizwa ndani. Ah, na venye tafuta tunakaa hapa tukimgojea. Otuoma ameingizwa. Ndio huyo madam Mr. Guy, to madam Otuoma, ndio madam Otuoma and Mr. Otuoma is there. Going with us. Ah, bas. Hey, hey, hey. Hey. VIP bana. Ndio hiyo bansi. Guys, ah, ndio hiyo mambo ya kodhe sasa. Ndio uko kwa kodhe tushafika. Geoffrey amepitwa. Geoffrey ana tap tap. Ah, ndio haya mambo ya kodhe. Huko ndio kwa golf club. Yeah, I think. Una, I don't know. Huko ni kwa golf. Haoni hii nyasi. Ni hapa. Hey, guys, kato. Guys, nimefika kwenye akina Kibaki wanakujanga kucheza golf. Hey, this is okay. This one is okay. Eh. This one is just anaweza katu hapo, relax hapo eh. Sawa. Yes, tumefika. Kuja. Kwani umeenda? Si anasema akae kwa gari hapo. Tukae kwa gari. Si tukae kwa gari. Mtu. Kwa sawa. Relax kidogo. Aya. Aya, sijachukua Otuoma. Guys, Otuoma is here. Ndio hiyo Otuoma mwasalimia. Mr. Otuoma in the house. Kidogo eh. Eh. Ndio Otuoma. Mr. Otuoma in the house. There he is. And Madam Bansi and your TikTokers are there. Washa nini? We love Otuoma. Aki uyi. Wanakupenda. Thank you. Wacha tujue vile huku tunakaa alafu tulete wheelchair yake. Eh. Anataka kurudishwa nyuma. Nyuma. Kwa DJ. Guys, itabidi nitoke live. Itabidi nitoke live. Huko watu wamenyamaza. Acha tuone. Ameacha kushout. Si hata wakipiga kelele kwa ndege. Ginyama makubwa. Anafaa kukaa hapo. Sawa, kwa kiti. Kwa kiti, si kwa wheelchair. Ataka kwa kiti. Ataka kwa kiti? Yeah. So, yeah. So, I was looking for an XTN. XTN. Nakoko mbele. Ujena mtu wakona kiherehere kapuku. Gai. Kapuku wakona kiherehere. Sasa, anaweza tolewa kwa gari. Aletwe mpaka hapa akae kwa kiti. Awesome. Wheelchair iko hapo nyuma. Gidaiga. On your Gidaiga? Yeah. Kuna watu yao. Sana. Wacha nikusaidie. Hapa. Sawa. Iko pile pilo bansi. Leta pilo. Pizza. Mm. Iko hapo ndani. Furaha ilinishika mbali. Eh, iko hapo ndani. Aya, si mtam nini? Nani ule alimbeba? Ona kiji.
Alichelewa. There we go. Uko right bado? Wacha wekwe kwa wheelchair. Tuende nao. Yako ulitoka. Yangu ni. Ako there, sijui kwenye yako. Nitakuonyesha nikimuona. Ako kwa ndani. Washa naye kwanza. I want to see her. I really want to see her. Hadi anabambika. Hadi onuwa anacheka. Eh? Zasikia the short boy. Anita the short Englishman. There we are. Usitoke live. Sasa nisitoke live na hata mnitumie money hat. Watume lion hapo. Hata hard hat. Watu wa lion wa mirara ni watu wa America. Saizi ni mchana. Wa Kenya wanaga lion. Sio umebaniwa TikTok America kama ulisema aje. Waezi baniwa tukule nini? Tulalange wewe wakiza bound ako the counter checking for tomorrow's foundation match. Wewe edeni mwangalie hiyo poster huko, ndio mtaangalia, ndio tukutane kesho huko. Ni kuzuri sana, ni kusupumu. Mimi hata sijui Kenya kwa golf ona tarorai huko, ni kwa golf. Tukutane huko kesho. Ulipata nani ticket? Aliniambia Dula. Dula. Au mliongea na Dula? Actually he's calling me. Mumefika? Songesha. Anakuja magazetini. Anakuja na yeye ni kama parasi. Kama parasi kama magazetini. Kuna nini? Ni chama. Tumekuja chama. Chao. Mtu anaweza ingia live. Sikuja nifanye live alafu mniambie. Kidhaiga rudi kesho asubuhi. Ondoka. Umebeba viatu niuzie. Wewe mabia viatu, tutarudi next week. Saizi niko Mabasani kwa maji ya chumvi. Huku sika mkuji. Ita move. Ayezi. Ayezi move. Tabidi tu. Mimi nachukua video huko. Eh, si nataka kutoka. Haya, huyo Otoma wenyu. Mr. Otoma. Otoma ameingia kwa VIP. Ameenda kukaa pale na Bahati. Bahati na Diana. Na Diana na Bahati wako hapa. Kwa ma celebrity wenyu wote. Ndio hawa wamefika. What is going on, Githaiga? Githaiga amesha moka ni kwa golf. Are you wondering why? There we are. There we get. Seta kwa kiti. Ya sasa hapo kwa kiti. Amesema anataka kumsalimia. Akwambia anataka kumsalimia. Yeah. Yeah.
Hi, Madam President. We are here. Hey, guys. We are here finally. One and only. Ilaiga. Mm-hmm. Mtadu. Mtadu. Tuko TikTok. Tuko live. Tuko live TikTok. Here. The so only much. President. Well, the only president. Yes. Wamechile. Then we are full house. Yeah. Yo, terrific. Yeah. Oh, hi guys. Hi. Yeah. Acha nionyeshe ma celebrity wenyu. Lazima ningeonyesha Madam President kwanza ndio nionyeshe the rest. So tuko na presenter Ali. Tuko na hawa. I've seen you somewhere. Yeah? You look familiar. Nimekuona pahali kitu yeye mnaita TikTok. Nikipiga nduru. Oneni TikToker wenyu hapo. Aki simu yangu yawa. Watu watastahili kwenda mbele ya watu. Njoo mtu akienda mbele ya watu aone simu. Yawa. Mtumba mana alichelewa tu kidogo na ndege. Alikuwa ngana kama na kamkesho asubuhi. So that is Madam President akisalimia wageni wake. Na kuambia mimi ndio nakaa na Willis Laburu. Huyo ni Laburu. Huyo ni Ngamwaya. Ngamwaya. Huku ni wapi? Wewe tuko Mombasa. Na Kirubi. Kirubi alikuwa ngana na Giga, alikuwa ngana nena nayo Naivasha. I'm really trying to get you guys. Let after lighting the spot. Wasanii ni wasanii tu. Uturushie supu. Here we are. There is Diana Marua. Sijui kama nitaweza kumzoom. Ni mupe. Mupe pwe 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 Diana Marua there. Nimesikia ukisema nini nitoshi. Dasha. Umesema nini nitoshi? Hii nimekalia nini? Inatoshia kiti moja. Umeniona wapi? Nimesikia kwa live ya nani? Exian. Dasha. Kiti ya ndege mtoshi. Tumesema unakalia biri. Sina kalia biri. Sina kisi mwana nimekalia moja na nusu. Ana sipeli mwana nifunga ngapi? Mbili na extension. Ayo. Big machine yenyewe. Do you sadra dasha? Ushio dasha wanyu. Kanyo. Leta Terence asalimie. Sitaki kukaribia maserebu, naweza kuwa nanuka jasho. Labda nanuka jasho na sisi. Unajua? Gentlemen, hagiwa na Madam Boss. Kijeni ni hagiwe tena. Umehagiwa tena. Na ameumia. Zoom muite, muite na tap tap yuko huku. Zoom muite, muite yuko huku. Muite na tap tap. Mwiti is tap tapping. Sema SG.
nilingia live bila kuaksha light na niuma sana. Unataka? Unataka nitoke? Unataka? Naweza toka tu. Na bidhaa tujabeba ring light. Watu wa Mombasa mtuletee ring light kesho. Mtuletee kesho. Ana kuanga ni nini? Filter na ring light. Ni kienyeji tu. Ni kienyeji tu kawaida. Text ni mu. You are going to be outside. Unaendelea. Rich people. Wanaanzanga hiyo. Wala. Pole pole. Text unadu. Sisi umetuacha zima mali kwa sababu. Game gani? Tuacha zima tukisandi pepa. Ole ni game ya mtu baba. Wewe unakuli plan charge. Eh, zima huko tunaishi na mafuriko. Unasema uliingia vita huko huko tunaingia. Kuna coins. Eh, mwaki ni sina coins. Tukatoka kukifutuka. Sina coins. Huko hakuna watu wanani gift na venye ni wachoyo. And then kwa baba unfi. Sasa guys, we. Unaona yule mkamba sasa ashapotea ile mtaji. Ile golf na tanga unacheza huku haifika na ile ndio yako. So Miss Andy the baddest. He's the one that's sitting up tomorrow. Okay. He's the one who been guiding me about the timing in bias and I'm just worried about it. Say something. My name is Andy, co-creator, owner of League of Kosho. I'm welcoming you here in Nyali. So play kabla ya perform. Thank you. Sure. So asante. Huyu ni mchungaji wa ng'ombe yangu lakini ng'ombe ni kubwa. This is Willis Raburu. These are one of the people who believe in my craft. It's not the first time I met him and he asked me, you remember where we were at this hotel was where? In Nairobi. Sankara was it? Mlikutana Sankara. Sankara ni kitu nilikaa chini. Kwani mali nakutanaga na watu tu. Ilikuwa kwa mkahawa. Sanford. And then you were talking and it was like, and who is the biggest female artist? Chunga hiyo TikTok. Amen. Twende ni TikTok. Tuambie. Tokeni huko mali Instagram. Ya America imefungwa. Unatukana pia. Unatukana pia. Ukiwa mpole utaingia. Utakapo. Is the only way they can protect their territory. Kwanza walikuwa wanasema juzi. Ma celebs wameanza kuja hapa kutuibia nyota. We are the celebs. You are not. This couple is this woman is a wonderful woman. Sana, sana. She has a heart. Wengine tungekuwa tume lakini si yeye. Uwesha kuvunja mguu kuna mali na. Yeah, your patience is out of this world and we support when we love you. Lovely. You've just seen my family there say that they will support you. And when they say something they do it. Karibuni sana. Yeah. Walifurahi sana kusikia kwamba mnakuja. Karibuni feel at home.
Asante. Kwa wale watujui, tunaitwa The Otuomas. The Otuomas. Ezekiel Otuoma and Rachel Otuoma. Hii ndio couple watu wengi wanapenda sana pale TikTok. That's what I know. They love Otuoma more. We love you both. Asante. As you all can see, my hubby cannot talk or walk. But I believe one day God will give me or give us a miracle. Thank you. So I'm happy to be here, especially him. At least we have that different environment. It's kind of therapy for us. Thank you for that, President. So I'm happy to see you all. This is therapy for us. Amazing. He's smiling. Thank you. Yeye ni fanua wengi wenyu amjui. Bahati utaiba kuja. So nafurahi kuona hapa hivi. Karibu. Mgeni. Bansi, best friend to Otuoma. Okay. Yeah. Karibu. Karibu sana. Mommy, God bless you. Otuoma, we love you. Ona katika daiga. Gidaiga Samuel. Samuel Gidaiga. Wana Ikuru. Wana Ikuru. Ndio huyo. I'm a TikToker. By the way, my biggest supporters are Kikuyus, You people think you are my competitors. We are expecting to have a beautiful day tomorrow. Enjoy yourselves, guys. Mombasa ni nyumbani. Diana, karibu. And, tutafute angalau kitu tuweke kwa tumbo. Asante sana Mombasa. Ni chiemo ni. Nyingine kinywani. Na wale wamezoea maji ya karai. Don't try anything. Pande ile nyingine. Oh, yeah, this is nini? This is Adam. This is Adam. Okay. Thank you guys for having us. Yeah, you guys. Thank you for having us. Karibuni sana. Hey, we are done. Mmeosikia hawa watu wote. Here uone marayo. Mimi hata sina gifts. Ni hapo kwa Simba. Hapo na dakika ngapi? Uone. Na dakika shikana. Ni